Nimekuwa returning officer kutoka 2007 mpaka leo Raila Amolo Odinga. Mimi nataka nikuwe nominated MP bwana. Ona penye huyo si Mbadi alikuwa nominated MP. Yes. Sasa ona nafasi ya Mbadi Raila Amolo Odinga. Batia ya home. Mimi nimekuwa returning officer bwana kutoka 2007. 2007 umejua hata kina Junetu Mohamed hata hawako wanajulikana. Na mimi nilikuwa natoka shule naenda na kwa returning officer kaa kuna maandamano. Returning officer. Eh, yeah, kwani ujui returning officer? Kurudisha mawe. Kwani uje jamaa jibu. Si mjaluo huyo. Mimi nimekuwa returning officer my friend. Returning officer ni yule anaregesha tiaga. Ni yule anaregesha tiaga. Polisi hapa yao. Sasa mimi nimekuwa returning officer bwana hizo miaka zote bwana Raila Amolo Odinga. Alafu mimi nitoke bure. Hapana. Ah, siwezi toka bure bwana. Kwamba peringi pale kitu. Kama 1992 nilikuwa returning officer. 1992. Siku zaliwa hiyo. Mapolisi wanapiga risasi, mimi naenda na rokota zile nini za risasi, zile zinaitwa cover ama nini. Haya, nyumba za risasi. Tear gas wanapiga, mimi naenda kusanya napeleka scrap. 1992. Nauza tear gas ya mbona. Na 1992 Raila bado alikuwa na babake. Hebu niambie Junet Mohamed alikuwa wapi? Ali Hassan Ojo alikuwa wapi? Sisi tulizaliwa na maandamano. Yeah, yeah. Sasa kina Junet Mohamed, Ali Hassan Ojo wameenda kutukua Raila yani kusanya pesa. Tukiangalia vizuri wale ambao wamepigania inchi vizuri. Sio wako kwa Raila sahi. Sasa Raila angalia wale ambao wamekuwa returning officer muda mrefu wapatie kazi. Kama mimi nataka ile nikuwe nominated kama Mbadi. Si Mbadi ameacha ile. Sasa hiyo nafasi ya Mbadi nipewe. Nipewe hiyo nafasi ya Mbadi. Ya tatu. Niliona William Samoei Ruto alienda Mombasa. Watu wa Mombasa, yani for the first time tangu Gen-z, alafu tuwapatie backup watu wa Gen-z for the first time William Samoei Ruto president ameonekana juu ya gari. Ruto alikuwa akienda kwa kanisa, hata hizo flags za magari zinatolewa zote, namba pili tujui ni nini, hawataki ajulikane. Lakini leo na huko Mombasa, watu wanashangilia. Sasa mimi nauliza wa Kenya, CS moja na coastal region mko na counties sijui kangapi. Alafu mnashangilia, CS moja, mnashangilia, na hata hiyo CS haina maana. Alafu mnashangilia. Hata bado hawana kazi. Eh? Alafu William Samoei Ruto, tulisikia, ulikuwa unamwambia Raila Amolo Odinga. Last year, wakati tulikuwa barabarani, unamwambia Raila Amolo Odinga, hakuna mdusu mkate, hakuna handshake. Na sahi nini mefanyika? Hebu tuambie, sahi ni huu Raila Amolo Odinga ama huu ni mwingine? Huu Raila Amolo Odinga ni yule ama yule mganga ulikuwa unamtusi wakati wa kampeni? Lakini mimi nasema mambo ya siasa usiweke kwa roho. Gachagua aliweka mambo ya siasa kwa roho mpaka Gachagua alishikwa na ugonjwa wa pressure. Sasa Gachagua alikuwa anaumia. Sababu alishikwa na ugonjwa wa pressure. Anamwambia watu ati nitaweka mtego kila mahali. Raila Amolo Odinga unaweza mwekea mtego. Mimi namwambia rigade Gachagua hapa Afrika. Hapa Afrika, yule mwanamke atazaa, mwenye atashinda Raila Amolo Odinga kisiasa. Huyo mwanamke inafaa awekwe state house, aishi milele. Hapa Afrika, Raila Amolo Odinga, hakuna mwenye anatoshana na Raila Amolo Odinga hapa Afrika. Kwa sababu kila serikali, lazima Raila Amolo Odinga aingie. Ngoja bwana. Kila serikali lazima Raila Amolo Odinga aingie. Sasa mimi namwambia kila serikali yoyote yenye itaingia hata baada ya 2022. Nawaambia kama amtaki vurugu, iteni Raila mapema ama watu wa Mount Kenya. Nyinyi, mpigieni Raila Amolo Odinga kura, akue president, mambo yaishe. Yeah. Lakini kama mtampigia Raila Amolo Odinga kura, akue president, mambo yataisha.
mambo hayataisha. Sasa ya mwisho, kwa au nominees walipewa ODM, nimeona watu ODM wengine wame cool down, wengine waja cool down. Lakini mimi kama bunge la mwananchi president, mimi nakaa hapa katikati. Tukiona kama CS wanne hawata tusaidia, sisi tunarudi barabarani. Kama wata tusaidia, sisi tunarudi wapi? Barabarani. Hiyo ni ukweli wa mambo, hakuna. Hata Raila Amolo Odinga mwenyewe alisema, aliona Ruto kama yeye anasoma majina ya CS. Aliona kwa TV. Alisema aliona kwa TV. Sasa mimi nawaambia government, kama hawa wamewekwa hapo kama puppet, kwa sababu sisi tuko na nia na jamaa. Na usiweke mtu hapo unamtega. Yani hiyo ikue mtego, William Samoei Ruto. Atikue mtego sababu nani, Mbadi alikuwa anasema tax isikue juu. Sasa amewekwa kwa finance. Sasa hii maneno isikue mtego. Uache mtu afanye kazi yake kwa ofisi yake. Ruto usikue advisor wa advisors wako. Hakuna penye government itaenda. Kama we ni advisor wa advisors wako na we ni president. Sasa mimi namwambia wa Gen-z, nyinyi pigeni hiyo side.